Mukhtasari wa mzunguko wa fedha za biashara, yani cashflow za DigiKua katika lahajedwali, yani spreadsheet. Ili kuweza kufungua jedwali la mzunguko wa fedha za biashara, yani cashflow, fuata kiungo, yani link iliyotumwa kwenye barua pepe yako. Unapofungua jedwali hilo, unaweza kuona mzunguko wa fedha, yani cashflow zako za biashara kwa kuangalia tabo zako za kila mwezi. Hizi zimegawanywa kwa miezi, kwa mfano November. Tabo za mwezi zinajumuisha mapato, yani revenue, bidhaa zilizouzwa, yani product sold, habari kuhusu wateja, yani client information, na gharama ya biashara, yani expenses. Rekodi za kila mwezi huboreshwa au kuongezwa kila siku. Kama ungependa kuona kwa jumla jinsi biashara yako inaendelea kifedha, fungua tabo ya mzunguko wa fedha za biashara, yani cashflow. Hapo utaweza kuona mapato ya jumla, yani revenue, gharama za uendeshaji wa biashara, yani operating expenses, faida ya uendeshaji, yani operating profit, gharama za mahitaji, yani capital expenses, faida ya jumla, yani overall profit, na uwekezaji tofauti katika biashara yako, yani investment, kama vile misaada, mikopo na zinginezo.